Kwa trailer na ilikuwa mwendo wa kitu saa 12 hivi na nusu, ambapo niliona nyuma yangu Nissan ya kampuni ya Mark 1 imekuja ku overtake kwa haraka sana, na mbele nikaona kuna 33 inakuja kwa kasi kidogo. Lakini wakati ule driver wa gari ya viazi aliona ile kanta imekuja kwake, akajaribu kuondoka ya save wale watoto, lakini wakapatana kichwa kwa kichwa. Nilikuwa natoka Kabati na ikilekea soko ya Makutano. Ilikuwa wakati asubuhi, kulikuwa kuna drizzle. So nilikuwa nateremuka kwa mteremuko, na kuna trailer ilikuwa iko on my opposite side inapanda juu, na kulikuwa na jam nyuma ya trailer. So kuna Nissan ilikuwa imebeba wanafunzi, ilikuwa nyuma ya trailer. Nikamuona kwanza akitoa kichwa, sikuwasha taa. Akaona niko polepole na trailer inapanda polepole na jam iko, akakuja na nguvu. Mimi kani niona wenye wako mbele wameshika kichwa, walikuwa sana wawili. Nikaona kule siwezi tumbukia, ni kuna shimo. Nikasema naweza okoa kwa sababu kuna nyafasi huku. Venye anakuja mbio, waje mimi nitoke nje ya barabara. Nikatoka nje ya barabara miguu kama ine kwa barabara. Na yeye anakuja kanigongea nje ya barabara. Aligonga side ya co-driver kwa sababu nilikuwa nishatoka nje. Umenipata? Nikagonga side, na alinigonga akanipendua, nikarudi pale nilikuwa natoka. Hivyo ndio kilifanyika. Watu wameumia wanne. Driver amekufa, wasichana watatu. Sasa gari lori liko imeteremka na Nissan liko imepanda. Sasa Nissan iko overtake, karudi pande ile nyingine. Lori nayo ikapepea pande nyingine. Sasa wakapatania kwa barabara katikati, kwa kando ya barabara. Sasa zikagongana, wakaumia, wamepelekwa hospitalini kwa juu. Ningetaka kuambia madereva wenye wanaenda na gari hii barabara waache mbio mingi, kwa sababu tumeona maafa nyingi zimefanyika kwa hii barabara. Watu wanatupa mioyo yao, wengine tuseme kwa mfano ma student wenye wametupa life zao hapa asubuhi ya leo. Kama huyo dereva angefanya kila jitihadi, hangeleta hiyo maafa, angepeleka tu gari pole pole na hiyo maafa.